أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. يا فارج الهم فرج همومنا، ويا صاحب الهم أبشر بخير، فإن الفاتح الله. إن الأمور وإن ضاقت لها فرج، فإن فارج الأمر هو الله. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وإمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم إننا نحمد الله أولا حمدا كثيرا متواليا، وإن كان يتضاءل دون حق جلاله وجماله حمد الحامدين وشكر الشاكرين. نشكر الله سبحانه ambaye ametukutanisha jioni ya leo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, sehemu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema: idha marartum bi riyadil janna farta'u. قيل يا رسول الله فما رياض الجنة؟ قال حلق الذكر. amesema mtume mtakapopita katika bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, basi ingieni katika mabustani hayo, mchume matunda na mpumzike pamoja na waliopumzika. Akaulizwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa mariyadul janna, na ni yapi hayo mabustani ya peponi? Qala hilaku dhikri, akasema ni vikao vya dhikri. Waqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi azza wa jalla يقرؤون القرآن ويتدارسون فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. hawajikusanyi watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakisoma kitabu cha Allah na wakifundishana baina yao, isipokuwa huteremkiwa na rehema za Allah, kisha hufunikwa na utulivu na huzungukwa na malaika, na mwisho Allah jalla jalaluhu anawataja katika kundi la malaika. وفي حديث آخر لكتك حديث نجين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمسيما متم انتكوف رحمة الأمان زمن مجتمع قوم في بيت من بيوت الله هواجه سنوات لكتك نيومبا miongoni mwa nyumba za Allah,
إلا قيل لهم عند قيام من مجلسهم. Isipokuwa wataambiwa wakati pale wanaposimama katika kile kikao chao, wanaondoka wanaenda zao majumbani kwao, basi huambiwa kumu maghfura lakum, simameni mmesamehewa dhambi zenu. Fi riwaya, katika riwaya nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kikao kimoja, majlisun wahidun fi dhikrullah, kikao kimoja ambapo ndani yake huwa anatajwa Allah, khairun min 70 majlisa lam yudhkar Allah fi, ni bora kuliko vikao 70 ambapo ndani yake hakutajwa Allah subhanahu wa jalla jalalu. Na katika riwaya nyingine imekuja kwamba anayekaa katika vikao vya dhikri kama hivi, basi huandikiwa katika vile vikao vya dhikri, huwa wanaandikiwa kwamba wamefutiwa makosa yote ambayo yalikuwa yamepatikana kukaa katika vikao visivyokuwa vya dhikri. Tunamwomba Allah subhana atufunike kwa rehema zake, atuteremshie baraka zake, atujalie kwa miongoni mwa watu wa peponi kama tulipokutana katika msikiti huu, atukutanishe katika viwanja vya pepo, pepo ambayo la ya bila shababuha, ujana wake haumaliziki, wala yatanakhasu aishuha, wala maisha yake hayabadiliki yakawa mabaya, wala yatakaddaru safuha, wala usafi ulioko peponi hauchafuki, ukuluha daimun wa dhilluha, vyakula vyake ni vya milele na vivuli vya peponi ni vya milele. Tilka ukba alladhina taqaw, huo ndio utakuwa mwisho wa wale waliomcha Allah. Wa ukba alkafirina nar, na mwisho wa makafir utakuwa ni moto. Aadhana Allahu minan nar wa ma yuqarribu ilaiha, Mwenyezi Mungu atukinge na moto na yale yanayotupeleka kuwa karibu na moto. Wa nahnu istimrari min hadhihi alhalaqat almubaraka bi idhnillah, tukiendelea na vikao vyetu hivi vilivyobarikiwa kwa idhni ya Allah subhana, fi qisas alquraniya, katika visa mbalimbali vya Qur'an. وقد تكلمنا عن أصحاب الجنة في أمس القريب، تنيونجليا كوسوات وليكوانا بستاني يانا نتكتكوا فإذا زلزو باتكانا كتكا قساكيل بقدر المستطاع. لو إن شاء الله تكوا كتكا سورة الكهف aya 32 mpaka aya ya 44. Hicho ndio kisa kamili, sijaribu kielezea kwa kadri ma taqaddara min at-taysiri wa ma tayassara min at-taqdir. Aya hizi zinawaelezea pia mabwana waliokuwa na bustani. Na zimekuja aya hizi kabla ya hapo Allah ameweka mfano, kirejea katika aya za nyuma, Allah ametaja njia mbili ambazo mwanadamu anatakiwa apite. Katika peji hiyo hiyo katika aya ya 29 Allah anasema wa qulil haqqu min rabbikum, anaambiwa Muhammad wa qulil haqqu min rabbikum, nasema haki itokayo kwa Mola wako, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur,
anayetaka aamini na anayetaka akufuru. Kwa maana Allah subhanahu ameweka njia mbili ziko wazi kabisa katika maisha ya mwanadamu. Njia hizi mbili, atakayepita njia ya kwanza ataneemeka, njia ya walioamini. Atakayepita njia ya pili atapata taabu duniani mpaka akhera. Aya zinazofuata baada ya hapo, Allah subhanahu jalla jalaluhu akaonyesha hizi njia mbili na mahali yao, marejeo yao yatakuwa vipi siku ya kiyama. Na akasema, inna a'tadna lidh-dhalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi al-wujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah asema, yule atakayekufuru basi asipate ishkali, yeye ajue tu kwamba tumemwandalia moto. Wale madhalim watakaochagua njia ya ukafiri, njia ya uasi, njia ambayo inakwenda kinyume na amri za Allah, basi wajue tumewaandalia moto. Ahata bihim suradiquha, kuta za moto huo zitakuwa zimewazunguka. Wa in yastaghithu, na kama wataomba msaada, yughathu, watapewa katika moto. Lakini sikiliza aina yenyewe ya msaada watakaopewa. Msaada Allah anasema bima'in, msaada wenyewe utakuwa ni wa maji ya moto, kalmuhli, maji yanayochemka sana, yashwi al-wujuh, maji hayo yanababua uso. Na mufasirina wanasema kinachobabua uso hasa si maji yale, lakini kinachotajwa hapo ni mvuke unaotoka katika maji yale. Yaani mwanadamu akishaletewa maji husika, kabla ya kutaka kuyanywa, ule mvuke unaotoka katika maji unasababisha nyama zake zote za uso zitoke. Biza sharabu, Allah asema ni kinywaji kibaya sana kilioje, wasaat murtafaka, na makazi mabaya yaliyoje, moto wa jahannam. Hii ni njia ya kwanza ikiwa mtu ataichagua. Halafu Allah anataja njia ya pili, anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati, wale walioamini na wakafanya yaliyo mema, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, wajue kwamba tutapoteza malipo ya wafanya wema, tutawapa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Asema usidharau jambo lolote la wema, hata kama ni kukutana na ndugu yako aliyakuwa umekunjua sura. Ukiwa una bashasha, una tabasamu, ule ni wema. Mtume anasema usidharau, siku ya kiyama utaunyutia kama umeuacha. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema inna la nudhi'u, hatupotezi malipo, hatupotezi ajra, malipo, man ahsana amala, ya yule mtu ambaye atakayefanya vizuri. Hii ni njia ya pili Allah subhanahu ameitanguliza, kisha baada ya hapo akataja malipo atakayokuwa nayo katika pepo. Lakini hiyo si katika lile ambalo tunagusia katika kisa cha leo. Baada ya hapo ndio Allah subhanahu akamwambia Mtume sallam kwamba wapigie mfano sasa hapo. Hebu waletee kisa, uwaletee kwa karibu huu muonekano wa njia mbili vipi unakuwa katika ulimwengu wa mushahada, ulimwengu wa kuonekana. Kuna njia mbili unaambiwa. Naam. Sasa njia mbili hizi tunataka tuziweke katika sura ya kisa. Sasa Muhammad wahadithie wa Waislamu hichi kisa vipi kinakuwa.
ndio anamwambia mtume wadrib lahum mathala rajulaini, wapigie mfano hawa binadamu na Waislamu mfano wa watu wawili. Ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zara. Anasema tulijalia mmoja wao akawa na mabustani yake mawili mazuri, ambalo bustani hizo zimejaa kila aina ya wema na matunda na maji mazuri yanapita ndani yake. Allah anasema ja'alna li ahadihima jannataini min a'nab, bustani mawili iliyojaa ndani yake mizabibu. Wa hafafna huma binakhli, kisha bustani ile tukaijaza mitende. Wa ja'alna bainahuma zar'a, tukajalia baina yao kukawa kuna mazao, baina ya mabustani haya mazao aina mbalimbali yamejaa. Kwa maana nyingine, alikuwa ni mtu tajiri, bustani yake imejaa, na mwenyewe akiona kwamba anastahili kuwa na bustani kama hii. Na hii ni hali ambayo inamuonyesha mtu aliye fi buhbuhati laishi, aliye katika hali ya starehe katika maisha. Allah kamjalia ana sehemu anapumzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu mtu akiamka nayo, basi huyo anahesabiwa ni katika matajiri. Jambo la kwanza, atakayekuwa ana amani katika sehemu alokaa, kisha akawa na sehemu ya kukaa, yani makazi, kisha akawa ana uhakika wa chakula. Mambo yake matatu haya, kwamba mimi leo nitakula, basi siku hiyo anaamka amekuwa tajiri. Sasa hali kama hii ambayo wengi katika Waislamu tunayo, ndio Allah anatupigia mfano katika maisha haya, kwamba huyu mtu alikuwa katika hali nzuri kama hii, na sehemu nzuri ya kukaa, ana uhakika wa chakula kutoka bustanini kwake, ana amani, hana kitu kinachomtisha katika maisha yake, hana jambo la kuogopa katika maisha yake, yupo. Na Allah anazidi kuonyesha wingi wa fadhila zake, anasema kiltal jannataini atat ukulaha, mabustani yote mawili kwa hakika yalikuwa yanaleta matunda yake, yanaleta mazao yake. Kwa maana hakuna kusema kwamba yamepungua au ni machache. Miti imezaa kocho kocho, kwa maana mtu anakwenda anachagua atakalo, halafu anakuonyesha ni namna gani bustani hii ilivyokuwa nzuri. Na tasawari kwamba wanaopigiwa mfano huu ni watu walioko majangwani, watu ambao masaa 24 mwaka mzima hawaoni sehemu ambayo kunakuwa kuna majani ya rangi ya kibichi. Wamekaa daima wanaona sahara kahila, jangwa lisilokuwa na kitu, michanga imekuwa mingi, hawana joto. Wakipata joto, joto kweli, wakipata baridi, baridi kweli. Katika eneo kama hili unakuja unahadithiwa, unaambiwa kuna bustani huko bwana, imejaa mitende, ina mazabibu, ina maji matamu, tena maji yake yanapita katikati ya mabustani mawili. Wafajjarna khilalahuma nahara, kama anavyosema Allah, na tukapasua baina ya mabustani haya nahara, mto wa maji ukawa unapita. Na Allah ametaja nahara, na tunajua kwamba maji ya mto yanakuwa ni ma'un azbun zulal,
ni maji matamu. Kwa maana hata wale walioko pembezoni mwa bahari wamezoea maji chumvi, lakini wanaambiwa kwamba haya maji yanayopita katika mto huu ni maji matamu mazuri. Na unaweza ayuha almu'min ukadiriki thamani ya bustani kama hii. Tasawwar kwamba katika mji wa Madina ilikuwepo bustani moja kama hii, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa bustani ya Abu Darda, akipenda kuteremka katika bustani ya Abu Darda, mpaka ilipoteremka ile kauli ya Allah, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbu, hamutaupata wema mpaka mtoe mnavyovipenda. Abu Darda, hamutafikia kipeo cha wema mpaka mtoe mnavyovipenda. Abu Darda akaenda kwa Mtume akamwambia, inna ahabba al-amwala indi bustani, hakika mali ninayopenda zaidi mimi ni bustani yangu. Ishhad ya Rasulallah, shuhudia ewe Mtume wa Allah, anni wahabtuha lillahi azza wa jalla, kwamba mimi nimeitoa kwa ajili ya Allah. Mtume akamwambia, halla ja'altaha baina aqrab, bora ungeifanya bustani hiyo ukawapa jamaa zako wa karibu. Abu Darda akakubali ushauri wa Mtume, akawapa jamaa zake wa karibu bustani. Halafu ilikuwepo bustani nyingine anaimiliki Myahudi, na takriba watu wa Madina wote wanakwenda kuchukua maji katika bustani ile, na matunda yake ni mazuri. Mtume akatangaza, akatangaza dau, akatangaza dili babu kubwa, akasema, ni nani atakwenda kuinunua bustani ya Myahudi yule, mimi na mdhamini ya pepo. Tasawwar, hii ni bustani, nani atakwenda kununua bustani ile, mimi na mdhamini ya pepo bustani. Sasa unapoambiwa, unapozikuta hizi hadithi za mabustani katika Qur'ani, sio amrun hai, sio jambo dogo, ni jambo kubwa, kwa sababu ndiyo mali ambayo ina thamani na inaonekana katika zama zile za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halafu Allah subhanahu wa jalla jalalu anasema, wa kana lahu thamar, wana huyu ni kuwa nayo matunda kutokana na bustani yake. Na inawezekana matunda hapa ala tafauti akwali mufassirina, kwamba alikuwa na matunda sawa sawa, itakuwa matunda haya ni mali, au yanayotokana matunda haya ni matunda ya kawaida, au matunda yanayotokana na matunda yale ya kawaida, yani kama pesa na mfano wa haya. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiru, siku moja alipoingia katika bustani yake akamwambia rafiki yake ambaye hapo naye jirani katika mabustani, yeye ana bustani mbili nzuri zilizokaa sawa sawa, na mwenzie ana bustani lakini akalla minhu, ni ndogo kuliko bustani zake, na mwenzie ana matunda lakini akalla minhu, ni machache matunda yake kuliko mwenziwe. Akamwambia kwa kujifahari na kujiona, ana aktharu minka mala, sikiliza, mimi nina mali nyingi kushinda. Wa aazzu nafara, na mimi nina watu wengi kukushinda. Na hii ndiyo hali lilasafi ya wengi katika wale ambao Allah subhanahu amewapa mali. Wengi utawaona wana kibri, illa man rahima Allah, isipokuwa wale waliorehemewa na Allah. Utawaona wana taali ala nnasi, na bahati mbaya kwamba na wale ambao wana mustawa wakati katika maisha au wa chini, utaona wanawatukuza wale wenye pesa kiasi wanaweza wakauza dini yao kwa sababu ya dunia ya mtu mwingine.
Kwa ajili hii ndio imekuja baadhi ya athari zikasemwa al-faqru nisfu al-kufr. Baadhi ya athari. Ini hazijathibiti. Wakasema kwamba ufakiri wa namna hii, umaskini wa namna hii, wa kiasi cha mtu kuweza kuuza dini yake kwa sababu ya dunia ya mtu mwingine, basi ni nusu ya ukafiri. Nasema man kana yamliku dirhamaini takallama kishafatahu anwaa al-makani anwaa al-kalami maqala au faqala. Mtu mmoja akiwa amemiliki dirham moja, dirham mbili, shilingi moja, shilingi mbili, pesa kidogo hizi za kidunia za kudanganyana, basi utaona mdomo wake unazungumza bila breki. Anaweza akatajabbar na akatakabbar ana Allah subhanahu. Hadi hadithia mmoja wa wazee, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwamba miaka 70 au 60 katika moja ya sehemu alinitajia eneo husika, alikuwepo mtu na alinitajia jina lake. Hakuna dai ya kutaja majina. Yule bwana kwa wakati ule alikuwa akifanya biashara ya chumvi. Anaitoa chumvi mahala, lakini anaipeleka katika nchi ya Kongo. Na inasema kwamba biashara ile kwa wakati ule ilikuwa ndio biashara yenye faida kuliko nyingine. Kama watu wanapokwenda Dubai, China leo, basi ilikuwa ndio biashara ile. Nanunua chumvi unapeleka Kongo. Na alikuwa tajiri, kafurutu ada kwa wakati ule. Siku moja, kutokana na wingi wa utajiri wake na mali aliyokuwa nayo, basi akasema neno la kufu, neno la ukafiri. Akasema, na alikuwa Muislamu, anawaambia wale hashia yake, watu waliomzunguka, akawaambia juu, yani juu mbinguni anatawala Mungu, chini, yani chini ya ardhi huko, kuna chini huko anatawala Mungu, lakini hapa katikati mimi hapa ndo natawala. Kama kwamba yeye anaona nimeshatoka katika kabwa, mkamato wa Allah subhanahu jalla jalala. Na Allah subhanahu akataka kumtia adabu, na hii ndio shani ya Allah. Kullu yawmin huwa fi shan. Siku zote Allah yupo kazini. Hii ndio shani ya Allah. Kamwambia maneno kama haya hawasemi. Hawatakiwi watu watakabari katika dunia kwa visenti walivyopewa au kwa watu wanawazunguka. Sema mie nina watu wengi, kienda polisi nina polisi, ni namjua bwana fulani, nakupeleka mahakamani namjua hakimu fulani. Kuna watu wazee wa mission town, yeye mahala pote ana watu, basi anafanya dhulma badala ya kuwasaidia watu kutokana na kuwajua watu. Hii ni hatari, ni mambo yanayopelekea katika kibri. Huyu bwana akamtuma mmoja wa wafanyakazi wake na akampa mali yote apeleke Kongo, na ulikuwa ni mzigo mkubwa kuliko wote uliotangulia kabla, na akabaki amina, ana amani, anajua mali itakwenda itarudi kwa faida maradufu. Basi bwana aliyekwenda na mzigo, na kwa wakati ule hakurudi na wala hakuonekana tena. Yeye kabaki katumia pesa na kaziharibu, sababu anajua mali itafanyaje, itaingia baada ya muda. Anakuja kutanaba, hana alichobaki nacho mfukoni. Na hivyo ndivyo Allah subhanahu alivyomtia ufakiri kwa siku moja. Falyahdhari alladhina khalifuna an amri, wajihadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri ya mtume, na wanakwenda kinyume na wanapinga amri za Allah subhanahu jalla jalali.
Kwa bwana huyo alipoingia katika bustani, alipotazama bustani yake, kala akasema, ana aktharu minka mala, mimi nina mali nyingi kuliko wewe. Sio kwa shukrani, la takaburan wa inada, kujionyesha kwamba mimi ndiye, mimi nina akili kuliko wewe. Wa aazu nafara, na nina watu ambao wanaweza kunilinda na wakubwa kuliko wewe. Na Allah anatuhadithia ni kwa namna gani huyu bwana aliingia katika bustani yake. Wa dakhala jannatahu, na akaingia katika ile bustani yake, wa huwa dhalimun li nafsihi, hali ya kuwa ameidhulumu nafsi yake. Kwa nini ameidhulumu nafsi yake? Ameipandisha mahala ambapo sipo, kaiweka mahala ambapo sipo. Kwa nini atakabar? Innal mutakabbira yara an-nasa sighara wa yarawnahu saghira, au kama qalat al-hikma, mwenye kibri ni kama mtu aliyekaa mlimani juu, yeye akiwatazama watu anawaona wadogo, wadutu chini kule, anaona vijitu vidogo vidogo vinapita, ndio mutakabbir. Kumbe yeye hajui kwamba na wale walioko chini na yeye wanamuona mdogo vile vile kule juu. Yeye anafikiri wanamuona mkubwa kwa sababu yeye yuko juu, kumbe sivyo hakika yake, na yeye wanamuona mdogo vile vile. Hii ndio hali ya mtakabiri. Sasa huyo ametakabari kutokana na mali yake na wingi wa hashia, watu wanaomzunguka. Ndio Allah anasema wa huwa dhalimun li nafsihi. Na mwisho wa siku ile takaburi inamrejea nani? Inamrejea binadamu yeye mwenyewe. Na kisa hichi kitatuonyesha kwamba mtu atakapofikia hali ya takaburi, ni kwa namna gani tunaweza tukamtibu ile takaburi yake. Na binadamu anaweza akahisi mwenyewe kwamba kama kafikia hali ya takaburi, ni namna gani anaweza akajitibu kutokana na kibri chake. Kala, akasema kwa jeuri kubwa, ma adhunu an tabida hadhihi abada, sidhani kama mali yangu hii itamalizika, itaharibika. Ma adhunu, sema sidhani, sijui kama mali hii itaondoka. Anatasawar kama sijui kama mali hii itaondoka. Na wapo watu wameyasema haya katika zama zetu hizi. Mtu mmoja katika hawa wenye kugombania siasa, lakini miaka ishapita huko zamani, bara sio hapo, watu walipokwenda kumshtakia kwamba kadha kadha kadha, hatutakupa kura, akawajibu kwa jeuri, akawajibu kwa jeuri, akawaambia, hivi mnafikiri koba wangu taingia? Yeye akataja uyoga kule bara, uyoga sisi kama huku vipi, ina akasema, nafikiria kwamba kapu langu au mkoba wangu utaingia uyoga. Uyoga kwa kule ni vitu vini inaota porini tu, hakuna mtu anafanya ihtimamu, ni chakula cha chini. Kwa maana mtu mwenye kutaka anakwenda anachuma uyoga anautia katika kapo, anaenda zake nao nyumbani. Kwa nini tu anakwenda anachuma? Kwa maana ni chakula hakiuzi sokoni. Kwa hiyo akasema, kapo langu mie au mkoba wangu hauwezi kuingia chakula cha chini. Ndio ni kwa magumu. Na mwingine amearudia juzi kati hapa katika moja yani. Na huyo bwana akasema hivyo hivyo maadhun. Na yule pia Mungu alimtia adabu. Kini hakuna haja ya kutaja adabu yake. Yupo hai lakini Allah alimtia adabu. Akasema ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Mimi sidhani kwamba haya yatakwisha. Yaani anawaza kwamba hii bustani yangu itaondoka vipi? Mali yangu itakwisha vipi? Yaani huu mtu utakauka vipi mara moja? Sidhani. Halafu jur'a ikampeleka mbali zaidi, kwamba unamhofisha. Wakati mwingine unamwambia Allah, tume, sijui siku ya kiyama, yeyote haya haukope. Anasema wama adhunnu saata qaima,
wala usinihofishe kuhusu kiyama. Mie sidhani wala sina yakini kwamba kiyama kitasimama, sina yakini. Wala inruditu ila rabbi, na ikiwa mimi nitarejeshwa kweli kwa Allah subhana jalla jalalu, la ajidanna khairan minha munqalaba, kwa hakika nikifika huko kiyama basi nitakuta kheri na mambo mazuri zaidi kuliko haya. Allah subhana anabainisha manhaji hii kwamba mtu anafikiri kwamba kwa vile Allah subhana kumpa mali basi ndio kwamba eti anapendwa. Halafu mwingine huwa anafikiri kwa vile yeye amenyimwa mali basi yeye huwa anafikiri ndio kachukiwa. Na kumbe yote ni mitihani ya Allah subhana jalla jalal. Kipewa mali, Allah amekupa mtihani. Kinyimwa, Allah amekupa mtihani. Inabakia ni namna gani mtu atatasarafu na ule mtihani. Ataenda na upipi mtihani huu. Mtu ambaye hatajua kwamba ni mtihani ndio atatoka katika njia ya sawa. Na yule mtu ambaye atajua kwamba ni mtihani basi mtu huyu atakaa katika mstari. Ndio maana katika athari imepokewa kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam daima walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wakisema, Allahumma ij'ali ad-dunya fi aydina wa la taj'alha fi qulubina. Kimwambia Allah, jalie dunia, yani mali iwe katika mikono yetu, na wala usifanye mali ikawa katika nafsi zetu. Na leo ukiona kwamba binadamu tumefanya taalluki kubwa na vitu kuliko tulivyofanya taalluki na Allah. Tumekuwa tuna moyo wetu umeingia sana katika vitu. Nasikia mtu akipoteza kitu namna gani anavyochanganyikiwa. Mtu akipata hasara katika duka lake, katika kipando chake, katika biashara yake, namna gani anavyochanganyikiwa. Ile yote ni kwa sababu imetaalaki na moyo. Lakini mtu anapopatwa na dini yake msiba, sala jamaa imempita, humoni anatahasar, humoni anahuzunika kwamba kwa nini nimepitwa na sala jamaa, kwa sababu haijaingia katika nafsi. Inapopita siku tatu tano hajasoma Qur'ani, humoni anasikitika, humoni anasikitika. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani haijaingia katika nafsi. Baada anaweza akakumbushwa kwa kitabu cha Allah na wala asikumbuke. Kwa nini? Kwa sababu bado haijaingia katika nafsi. Kwenye nafsi kuna kitu kingine. Kwenye nafsi ameweka dunia imejaa. Anatafakari kwa dunia. Anaona kwamba kwa dunia, kwa mali na mfano wa vitu hivi ndio anaweza akapata vitu vyote katika dunia. Kweli si hivi. Ukweli ni kwamba Allah subhanahu jalla jalalu ameweka mambo haya kwenye mtihani. Fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi karama. Binadamu bwana anapopewa karamu na Allah, anapokirimiwa halafu akaneemeshwa, basi utamsikia anasema rabbi akrama, alhamdulillah, Allah amenikirimu bwana, alhamdulillah. Unaweza ukasema huyu mtu ana shukrani, anampenda Allah na mtume wake. Amma idha mabtalahu, ama anapopewa mtihani wa pili sasa, faqadara alayhi rizqa, Allah akakunja kidogo ile riziki yake, akamkadiria, fayaqulu rabbi ahana, yeye huwa anasema mola wangu amenidhalilisha, kanishusha, imefanya nini mimi? Mtu mmoja alikuwa anatembea na rafiki yake, akapita katika majumba makubwa makubwa, anaona nyumba hii konge, anashindana ghorofa ya kwanza, yule ghorofa ya pili, huyu sijui anaweka ngapi.
Faabharahu almanzar, jambo likamshughulisha kwa kweli. Sasa mtu wa dunia, mtu wa dunia anashughulika na mapambo ya kidunia, na kutokana na hapo ndio inaingia hasad, sababu anaona mwenzangu kadha mie sina, kadha mie sina. Akamwambia yule mwenziwe pale, akamwambia hivi, sisi tulikuwa wapi wakati Mungu anagawa hizi mali? Wakati Mungu anawapa hawa watu hizi mali, sisi tulikuwa wapi? Yule mwenzie hakumjibu kitu, isipokuwa kesho akamchukua akampeleka hospitali. Wengine audi ya kwanza, mmoja akakatwa mkono, mwingine katobolewa jicho, mwingine anaumwa tumbo, mwingine amepata ajali mikono na miguu hana, mwingine ameungua moto, amekuwa tafrani. Walipotoka nje hospitali akamwambia, hivi sisi tulikuwa watu wakati Mungu anagawa ya maradhi? Sasa mtu tazame tu, tazame kwanza kile alicho nacho, anaweza kushukuru? Sasa mtu huyu alipoingia yeye, badala ya kushukuru ikampelekea kukufuru. Badala ya kuitarifu, kukiri kwamba hizi ni fadhila na neema za Allah, yeye akafikiri amepata kwa ujanja wake. Na hili ni tatizo, ikiwa mtu anafikiri kwa ujanja wake, maana yake hawezi kutekeleza haki ya Allah. Ukimwona mtu ana mali lakini hafikiri kutoa zaka, maana yake mtu huyo anachofikiri yeye katika nafsi yake kwamba mali hii nimeipata kwa ujanja wangu, siwezi kuitoa bure bure. Anaona nikitoa kwa baba maskini nimetoa bure bure, sitoi. Na mwingine kwa sababu tu ya unafiki anataka kutoa kwa namna ambayo yeye anaona inaendana na maslaha yake. Hatoi kwa namna ambavyo Allah anataka itolewe, la. Kuna mwingine huwa anakaa mwisho wa mwaka anatazama, wala apigi hesabu, anawaambia tu mtu mmoja, hebu toa milioni mbili hapo. Basi zinachukuliwa milioni mbili, unaambiwa yakawanunulie watoto wa madrasa biskuti, wapelekee vijuzuu, misahafu. Hiyo ndo zaka ya mwaka huu nimetoa. Ujanja. Akitoka hapo tena wayatlubu dua, anasema waambie na waniombee dua, Allah atufungulie, tumejitahidi. Na watu wakiuliza asema, na hapo na fulani masha Allah anatoa, karimun sakhiyun. Na ukweli sio hivyo, hatowi, hatowi, hana anachotoa. Upande wa pili kuna wengine hawana, lakini hawana kanaa, hawana kutosheka, wana hasad na shika. Na wote haya mambo mawili haya, ndugu zangu, yote ni maradhi katika mshtamu. Jamii yenye maradhi kama haya haiwezi kuendelea, kwa sababu tajiri ataendelea kushikilia utajiri wake na atataka kuwanyonya na wengine ili aendelee kuwa tajiri. Hawezi kuwazi, atakuwa ana shuhu na ubakhili wa nafsi. Hawezi kumsaidia mwingine, hawezi kufikiria namna ya kumtoa mwingine katika umaskini. Na maskini huyu atakuwa hana fikra ya kutafuta na kutegemea Allah, yeye atakuwa na fikra ya namna gani nitamnyang'anya yule tajiri utajiri wake. Jamii kama hii haiwezi kuendelea. Na jamii kama hii ndio ilikuwepo katika zama za Firao. Allah anapotuhadithia inna Firauna ala fil ardhi, kwamba Firauni alijitukuza katika ardhi, sababu yake ilikuwa ni matabaka yaliyokuwepo. Kulikuwa kuna tabaka la matajiri ambao wao wananyonya utajiri wa maskini na hawatoi kwa kwa maskini. Halafu kulikuwa kuna tajiri, kuna tabaka la maskini ambao daima wanajaribu kukokota vitu kutoka kwa matajiri. Hakuna taamu, kuna ruhu almahaba. Na hii ndio iliyopelekea Karuni alipotoka nyumbani kwake ana mali,
amejaa mwenyewe, amevaa pendeza. Akasema kwa kibri kwamba wallahi mali hizi sikuzipata isipokuwa kwa ilmu yangu. Karun, zama za Firaun, na Karuni ni katika Banu Israel, fanya biashara, baadaye akaingizwa katika utawala, akawa ni mtu katika watu. Akasema hii mali nimeipata kwa ilmu yangu, siwezi kutoa hoja. Na upande wa pili kuna wajinga ambao tumewataja, hawana kadhaa, wakasemaje? Ya leti tungepewa kama alipopewa Karu. Anayokoka baina ya makundi haya mawili ni mtu mwenye elimu, na mwenye elimu hapa hakusudiwi shekhe, hakusudiwi doktori, profesa. Aweza akawa profesa lakini hana kanaa, aweza akawa doktori lakini hana kanaa, anaweza akawa shekhe lakini hana kanaa. Kawaida kiongozi sijui nani, popote atakapokuwa, kwa manzila yoyote, aweza akawa mtu lakini hana kanaa. Anahitajwa hapa mwenye elimu ni mtu ambaye amejua uhakika wa dunia na nini anachotakiwa kufanya. Huyu ndio mwenye elimu, kama alivyoandika al-Imamu an-Nawawi, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana lamma nadaru falamma alimu laysa fiha lil-hayy watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihan a'mali fiha sufna. Al-Imamu an-Nawawi anasema hakika Allah anawaja wenye akili. An-Nawawi ash-Shafi'i anasema Allah anawaja wenye akili, wameitazama hii dunia. Falamma alimu an laysa fiha lil-hayyi watana, walipoitazama dunia kwa vizuri, wakajua kwamba aliye hai katika dunia hii hawezi kuendelea kuishi milele. Watu wenye ilmu hawa, wenye akili, ittakhadhuha lujjatan, wakaifanya hii dunia kama ni bahari yenye kina kirefu. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakafanya matendo mazuri ndiyo meli ambayo itakayowavusha, ndiyo jahazi litakalowavusha katika bahari hii kuwapeleka katika uwanja wa salamu. Na katika wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam allati qilat li Muadh, wasia ambao ulisemwa akiambiwa sahaba wa Mtume akiitwa Muadh ibn Jabal, Mtume alimwambia Muadh, ya Muadh jaddid safina fa inna al-bahra amiqun, ewe Muadh litengeneze vizuri jahazi lako kwa sababu bahari unayokwenda kuipanda ina kina kirefu. Kama safina yako, kama meli utakayoipanda itakuwa haikutengenezwa vizuri, itachanika, itapasuka, itaangamia. Wa akthiri zada fa inna safara tawil, Muadhi, na katika meli yako zidisha chakula, safari unayokwenda ni ndefu sana. Safari inayokusudiwa hapa, safari ya mauti, safari ya kwenda akhira. Tasawari, tangu alipokufa masahaba, yani amekufa Mtume Muhammad leo ni miaka mingapi? 1430 ngapi? 6 takriban, au ala akali kipungua tu kidogo, labda miaka kama 10, yani kama hivyo, miaka 10 takriban. Yani tangu amekuwa Mtume mpaka sasa 1426 miaka. Na baina yake na kiyama alikuwa anasema kahataini, ni kama hivi vidole viwili baina ya hapa na hapa. Na katika Isra na Miraji alionyeshwa mwanamke mzee sana sana sana, akauliza man hadhihi, nani huyu? Akaambiwa hadhihi dunia, hii ndo dunia, dunia ishakwisha.
mpaka sasa ana 1426. Sasa Mtume alipokuwa anamwambia Muadhi, fa inna safara tawil, safari ni ndefu ndugu zangu, safari ni ndefu, wa khaffif alhimla, punguza na mizigo isiyokuwa na faida. Hikdi ziki uongo, tapeli, wizi, dhulma, kuishi vibaya na majirani, kutekeleza amri za Allah, kuacha sala, kutekeleza amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam na mengineyo. Khafif, anaambiwa punguza, usichukue mizigo, kwa sababu mwisho huko ni hatari. Ukichukua mizigo mingi huko mwisho utachoka. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu, kisha mtegemee Allah ambaye yupo hai asiyekufa. Sasa watu hawa wenye mitazamo hii, mitazamo ya kuiona dunia kwamba ni mahali alintikali, ni mahala pa kupita tu, watu wenye mitazamo hii hawa ndio ambao wanaweza wakafaulu baina ya makundi haya mawili, baina ya tajiri mwenye mali mwenye kiburi siyetaka kugawa utajiri wake kwa wengine kwa njia za kisharia kama sadaka, zaka na mfano haya, na maskini ambaye ana tamaa imempelekea katika hasadi na hikdi, na imempelekea kuingia katika haramu asijue, almuhimu nipate mali. Maana kuna wengine na wao wana hamu hiyo, almuhimu na mimi nipate tu. Na hiyo umeipataje? La ya umu, sikia mtu kamdhulumu mwingine, sijui kabadilisha makaratasi, sijui kafanya hivi, almuhimu na mimi niwe nacho. Ah, ungekuwa nacho ungekuwa nini sasa? Sasa Allah subhanahu anapiga mfano huu na anatuonyesha kwamba huyu mtu alipokuja alikuwa katika sura kama hii, mali imetaala kina moyo wake ikampelekea kumpinga Allah subhana jalla jalalu. Mtu wa pili ambaye alikuwa ni akalu, ana kidogo, yeye hakuwa ni mwenye tamaa, hakumwambia na mimi nipitishie, akaona huyu mtu ana ghururi, huyu mtu amejisahau, ikabidi amkumbushe. Kala lahu sahibuhu, akamwambia yule mwenzake, akafarta billadhi wa huwa yuhawiruhu, wakiwa wanajadiliana, akafarta billadhi khalaqaka min turabi, unamkufuru yule ambaye amekumba kwa udongo, thumma min nutfa, kisha akakuumba kutokana na maji machache machafu yenye kuchupa, thumma sawaka rajula, kisha akakutoa ni mtu mzima uliyesawazika. Na hapa unaipata dawa ya kibri. Mtu mwenye kibri dawa yake umrejeshe katika asili alipotoka. Na mwanadamu ikimjia nafsi yake kujiona mimi kama nina manzila fulani hivi, kama na mie naye fulani, basi dawa yake arudi atazame wapi alipotokea. Anasema al-Imam Abu Muslim al-Bahlani rahmatullahi alayhi, anasema nakhi min ghubari bidha fi yabina wa tilka rufatu al-harikina tatiru, anasema tunavaa nguo nyeupe halafu tunaziogopea kupata mavumbi, wakati zile vumbi zinazoruka ni mifupa ya watu waliokufa zamani. Kwa maana mimi na wewe asili yetu kwanza ni mdongo ambao ndio tunaikanyaga tunapita, na mwisho wa yote tunarudi katika udongo, baadaye itakuwa ni vumbi lenye kupeperuka, kila mmoja analikimbia.
Kwa nini mwanadamu atakabar? Mtu ambaye mwuzo wake ni Mungu. Mwanadamu ana thamani gani katika dunia? Maulama wanatuambia kama zitachukuliwa zile unsur zinazomtengeneza mwanadamu, kwa sababu Allah subhana katika kitabu chake katika Ijaz ameweka wazi mambo gani ambayo amemuumba kwayo mwanadamu, ili mwanadamu asiseme kwamba mimi naweza kufanya lakini vitu nilivyotengenezewa havipo. Allah akaweka wazi, ah, mwanadamu umeumbwa na nini? Mimi nimeumbwa kutokana na udongo na maji. Udongo, maji, kila kitu kule vipo. Katika vitu visivyouzwa duniani, udongo na maji vipo. Dunia sijui ya 70 kama sikosei ni maji matupu. Mwanadamu maji hapo, udongo upo na hawezi kutengeneza. Nutfa anaitazama, sijui imetokana na protini, sijui imetokana na nini, na vyote vinapatikana. Kama unakwenda sokoni leo shilingi 5,000 kubwa, utapata vitu vyote ambavyo vinaweza vikamtengeneza mwanadamu. Lakini mtengeneze binadamu hawezi. Kwa mwanadamu na kujihisi ukubwa wake na kujiona na kujitukuza si chochote, kwa nini atakapa? Al-Imamu Aliyu katika moja na saha zake alisema, ataajabu libni Adam kaifa yatakabbaru wakad jara majra al-bauli marratayn. Akasema ninashangazwa sana na binadamu, vipi anakuwa na kibri wakati amepita njia ya mkojo mara mbili? Yaani mwanadamu ili aje duniani, ili afike duniani, basi lazima kwanza apite katika bahari za mikojo mara mbili, aogelee. Akishaogelea mara mbili ndio anatoka sasa duniani. Halafu akifika hapa eti anatakabari. Na mimi ajiona ana wadharau wengine, hadi kwa sababu tu Allah kaufungulia milango fulani fulani hayampandishi, bado inabaki uhakika ni ule kwamba binadamu huyu ni dhalimu. Halafu Allah mwenyewe anabainisha kwamba binadamu huyu ameumbwa kutokana na nini? Na nutfa. Nini nutfa? Maji yenye kunuka, yenye kutupa. Kama leo mtu atachukuliwa maji haya awekewe katika kikombe, aambiwe haya ndio maji anayoumbiwa mwanadamu kunywa, atakunywa. Nutfa. Atasema uchafu mwenyewe. Kitu gani kinamfanya mwanadamu atakabari? Jambo gani kubwa ambalo linamfanya yeye binadamu ajione yeye high level, matawi ya juu, hata atakabari dhidi ya mwingine? Na hapa ndipo anapokumbushwa, tahdhuruni qissa, kinanihudhurikia kisa cha bwana mmoja akiitwa Al-Muhallab ibn Abi Sufra. Al-Muhallab ibn Abi Sufra Al-Uzdi Al-Umani alikuwa ni mtawala wa Basra, naye ni katika kabila la Uzdi, na kabila la Uzdi ni miongoni mwa makabila makubwa ya Oman. Lakini alikwenda zake Iraq, na kutokana na hadhi akajaliwa akafikia utawala pale Basra, akawa ni wali kama mkuu wa mkoa au kwenye sehemu nyingine tunasema kama gavana. Siku moja Muhallab kwanza alikuwa ni mtu korofi kidogo, korofi kidogo, na miongoni mwa mambo ambayo yanasifika kwayo alikuwa akimtungia hadithi za mtume, akimtungia mtume uongo ili apate kuwaua watu. Muhallab ibn Abi Sufra akimsemea mtume uongo ili apate kuwaua watu. Yaani akitaka kumuua mtu haji tu, anafika qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anatoka hadithi hapo inayomhadharishia yeye kumuua mtu. Jabbar. Muhallab ibn Abi Sufra siku moja alikuwa akapanda farasi, na kule kupanda kwake akitembea kwa madaha maringo na kujiona takabbur,
anaona hakuna katika dunia kama yeye. Anapita vile. Akakutana na mmoja wa wazahid watu walioacha dunia, kiitwa Malik ibn Adham. Alipokuwa anapita, Malik akamwita Muhallab ibn Abi Sufra, akamwita, ya Muhallab, ewe Muhallab. Muhallab likamkera lile, kwa nini unikate? Yani kwa nini unikate? Kwa nini utaje jina langu bila cheo changu? Lazima unite kwa cheo. Ayuha ya hadharat alwali, hii bwana mkubwa gavana, ya sami almaqami, bwana mkubwa wewe, hebu niite kwa jina zuri, kwa nini unikate? Nikamkera, na kutokana na kukereka kwake akamtisha Malik ibn Adham, akamwambia, unaniita mimi jina langu bila kuanza na cheo changu? Awala taarifuni, we hunijui mimi? Kuna watu mpaka leo makauli zao ni kama hizi. Kidogo anamwambia, unajua mimi? Unajua? Unajua mimi wewe nani? Kikujua kikujue sawa nani wewe? Ati kwa sababu anamjua mtu fulani tu hapo polisi ndio mimi unajua, unajua. Hiyo ni kawaida. Ujue sikujue, baada ya miaka 20 kumu nakufa hakuna anayekujua. Mtoto wako atakuwa hakutaji. Basi Malik ibn Adham akamwambia, naam, arifuka, mie ninakujua vizuri sana wewe Muhallab. Sikilize ni, na usikilize anamjua vipi. Na hii kila mmoja ajue, sivururike na dunia na watu wanaomzunguka. Akamwambia, awaluka nutfa, mimi ninapokujua wewe Muhallab, mwanzo wako wewe ni maji machafu yenye kunuka. Ndiyo mwanzo wako. Ulipotokea hata asili yako ni maji machafu yenye kunuka. Wa akhiruka jifa natina, na mwisho wako wewe Muhallab ninapokujua utakuwa ni mzoga wenye kunuka. Yaani ulianza kwa kunuka na utamalizia kwa kunuka. Hivi ndivyo ninavyojua. Wa bainahuma, na kama unajifakhari hapa katikati hapa baina ya kunuka kwa kwanza na kunuka mara ya pili, kama unajifakhari hapa katikati unajiona ndio bwana mtu mkubwa keki sijui nini, unajiona wewe ndio wewe high level mtu wa juu makula sijui nini, akamwambia, wa bainahuma, na baina ya kunuka huku kuwili, tahmilu al-adhra, unabeba kinyesi katika tumbo lako, unanuka. Unanuka mwanzo, unanuka kati, na unanuka mwisho. Nani wewe? Haya, niambie, nitaje wewe na zaidi hayo matatu. Na binadamu ajitukuze, ajitukawa, ajitukuzavyo, yeye nani zaidi ya mambo haya matatu? Nani anatoka katika hizi sehemu tatu, marhala kubwa hizi? Nani anatoka? Ya nini mtu kujitukuza, jipandisha? Kibriyau ridai walizar wa alazamatu ri walazamatu izari faman nazani fihima tarahtuhu au kadhaftuhu fi nnari wala ubali. Allah akusema, anasema bana, kibri ni vazi langu na utukufu ni vazi langu. Atakayejaribu kunyang'anyana na mimi mavazi yangu, Allah asema, basi nitamtupa motoni wala sijali. Yani huyo mtu huwe na kibri. Ni katika hadithi nyingine akasema, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqal dharra min alkibri, hawezi kuingia peponi mtu ambaye katika nafsi yake kuna mithqal dharra, chembe ndogo ya kibri, hawezi kuingia. Kwa sababu Allah amesema nitamtupa motoni wala ubali wala sijali. Kwa madamu ana kibri, ajenge misikiti dunia nzima, peponi hendi. Afunge mpaka awe kama mjiki kwa kukonda, hendi peponi, hanusi, hanusi pepo. Asali mpaka amerukie upande wa pili, madamu ana kibri, pepo hainusi.
ni hatari mambo ya kibla. Kwa maana dawa ya kibri, mtu akumbuke alipotoka. Hiyo ndio dawa ya kibri. Kijiona tu unaanza kuhisi kidogo hivi, basi kumbuka ulipotoka. Mara moja nimehadithiwa Shekhe Ash-Sha'rawi, miongoni mwa shekhe wakubwa wa Misri ambao wameshafariki sasa hivi. Siku moja alikuwa amekwenda mahala kutoa muhadhara, na watu wakawa wengi, msikiti umejaa wengi kweli kweli. Ishara baada ya muhadhara kuisha, wakatoka na dereva wake na arejeshwa nyumbani, naye alikuwa ni Sheikhul Azhar. Na kwa wakati ule walikuwa wanaitakidi zama zile kwamba Azhar ndio chuo kikuu cha ulimwengu cha Kiislamu, hata wanamuita wenyewe, wanaitakazi, wanamuita mufti wa Azhar, ni mufti dunia, kwamba mufti wa dunia, yani kama yeye ndio anawasilisha Uislamu kwa enzi zile. Walipotoka kidogo, akamwambia nirejeshe, akamrejesha, akamwambia dereva wake nisubiri kidogo kama dakika 5-10, akarudi msikitini. Dereva akasema, shekhe amerudi kufanya nini, jambo gani? Karudi, alipokuja alimkuta Sheikh Sha'rawi amekwenda zake salani kule, ameenda kusafisha vyoo. Yule dereva akarudi. Baadaye akamuuliza kwamba, imam, nimekuona umekwenda kufanya kadha, hii ni sanawati kariba tu, si miaka ya karibu tu. Akamwambia, kwa hakika nilipokuwa kwenye muhadhara, nilipoona wale watu wengi wamekuja kusikiliza, ndani ya nafsi yangu kiliingia kitu, na nikaamua niende kukiondosha kwa kwenda kusafisha choo. Hawa ni watu ambao wameishi kwa ajili ya Allah, hawana kibri, pamoja na manasib kubwa kubwa wanazofikia za kidunia, lakini hilo haliwasahulishi lengo la kuumbwa. Mara nyingine ameonekana samahatu Sheikh Al-Khalili Ahmed bin Hamad Al-Khalili akitoka akiogota taka, kiogota mwenyewe akijieka na ikasehemu yake, bali akitoka mwenyewe mama yake yuhai, Sheikh Al-Khalili mufti wa Omani sasa hivi, akitoka mwenyewe anakwenda kumhudumia mama yake, na hakubali mtu mwingine yoyote kumhudumia mama yake isipokuwa yeye. Naye ni mufti, anategemewa na mamilioni ya watu ulimwenguni. Leo sisi ukimwambia mtu tu walau aende akagusu mkono wa mama yake anaona tabu. Dunia leo ukimwambia mtu aende walau akagusu mkono wa nani, wa mama yake anaona tabu, wa baba yake anaona tabu. Anasema, vipi nikagusu baba? Yaani nataka, yaani anajiona kwamba atakuwa kajidogosha. Na kwa nini usidogoshe? Anaweza akakuta uchafu msikitini, badala ya kuondosha anakwenda kumwambia imamu, pale kuna uchafu. Kwa nini usimwambie imamu uko hapa mfagio anaweza nikatoe? Akiingia msalani akakuta choo ni kichafu, badala ya kusema nisafishe, nitenge muda siku moja nikasafishe, atalaumu msikiti. Ni msikiti bana, hiyo vichafu. Hawashughuliki kabisa. Wamekaa tu pale. Haraju. Sio hivyo. Sio tunapofundishwa. Pedarsa. Amalia. Simbani, si wapi, maisha yetu yamejaa tarafu, kujinyanyua hivi kama sisi tunajionaona, ndio maisha yaliyojaa leo duniani. Kila mmoja anataka inukiwe, kila mmoja anataka shangiliwe, kila mmoja anataka onekane, na ndio dunia ilipo leo. Yani unashangaa, na imekuja hii mitandao ya siku hizi ndio imekuwa balaa fauka balaa. Mtu kitu kidogo kisha jirusha Facebook, dakika moja mbili tu, hapa niko zangu umra, yuko fe, yani dakika moja yuko hija huyo, yani hija za miaka hii sio hata vipi. Maana mtu mmoja anaenda mwaka jana, anaambia watu wamekwenda kama picnic siku hizi, anazunguka Alkaba picha, sijui amepata kwenye Jamarati picha, sijui amekwenda wapi picha, yeye kila kitu tu, yani kakaa kama mtalii tena, mtalii bali sio kama mtalii. Na dakika moja mbele kubwa
ingia Facebook utaona zahma ya picha, kila mmoja amerusha hapa na tuful kaba, hapa nilibusul kaba, hapa sijui nilikuwa nazunguka, hapa nilipanda jabal nini. Yahe, huyo Mungu umemwachia nini? Asitoe sadaka kidogo, basi watu wote watakuwa shapanda habari, jana alijawa misahafu, jana alijawa nini, kila kitu kimekuwa mashuhuri wazi wazi, Mungu umemwachia nini? Yaani maisha ya leo yamekuwa tarafu tarafu, kujinyanyua nyanyua. Na kujinyanyua imefikia imepeleka mpaka katika amaliyati, huku kujinyanyua, kujitukuza tukuza, kujipandisha pandisha, kumepeleka mpaka katika amaliyati. Leo vijana wengi hawaoi, kwa nini hawaoi? Kimuuliza nakwambia mahari kubwa sijipanga. Nani alopandisha mahari? Kiuliza atakwambia mtoto wa fulani, kina mama nyumbani huko. Akwambia mtoto wa fulani ameolewa kwa milioni 4. Ha, mimi ndo wa kwangu olewa kwa laki 5, sikubali. Kubali vipi? Ninyanyua. Ndio nini laki 5? Milioni 5 ndio nini? Unauza? Unauza biashara? Ile hisia za uzazi ziko wapi? Ni maisha ya sasa yamekuwa bala, mtihani juu ya mtihani. Hakuna jambo ambalo limekuwa na ikhlasi. Maisha yetu yote yanamtabiki pamoja na mtu huyu mwenye bustani. Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah, atusame. Na yule mtu wa pili alikuwa amemjua Allah subhana, akasema lakinnahu wallahu rabbi wala ushiriku bi rabbi ahada, aya 38, yeye ndiye mola wangu ama mimi simshirikishi mola wangu na chochote. Katika rahma kama hizi muislamu anatakiwa atamasaki na Allah subhana. Amemwona yule anafanya tarafu zake, amemwona huyu naye yuko katika tamaa zake, basi yeye anasema mimi niko na Allah, najitahidi kufanya kwa ajili ya Allah, najitahidi kutenda kwa ajili ya Allah, lakini simtazami huyu wala simteza mihuyo. Mie ninachotazama hichi kinamridhisha Allah, naam, nafanya. Hichi ni halali, naam, nafanya. Sawa kimemridhisha huyu au kimemkera yule. Halafu akamwambia walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Na laiti ungeingia katika bustani yako halafu ukasema masha Allah, ukasema haya ni ambayo amenitakia Allah, haya ndio alionichagulia Allah, haya ndio alionitakia Allah, basi kwa hakika singeliniona kwamba mimi, na hata kama unaniona kama mimi nina mali kidogo na watu kidogo, lakini ukweli ni kwamba haya ni kwa kadri vile alivyotuchagulia nani? Allah subhanahu jalla jalal. Na muumini huyu akasema fa'asa rabbi ayyutiani khaira min jannatika, huenda Mungu atanipa bustani iliyokuwa nzuri zaidi kuliko ya kwako. Wayursila alaiha husbana, na wewe hujui, huenda Mungu akakupa adhabu wewe kutokana na bustani yako, akaiteremshia akaiteremshia adhabu, akaiteremshia moto inasamai toka mbinguni, fatusbiha sa'idan zalaqa, takuwa ni eneo lililo kame lisilokuwa na kitu. Au yusbiha ma'uha ghaura, au maji yako hayo, au maji yako hayo unayojidaia katika bustani yanaweza yakazamishwa katika matope yakawa ni tope tupu. Falan tastati'a lahu talaba, ikawa huwezi kuyapata tena. Wa uhita bi thamarihi, Allah anasema kile kibri chake kikaleta tija mbaya kwake yeye, basi yakazungukwa yale matunda yake. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, ikawa anapiga mikono yake kwa huzuni kwa yale aliyoyatoa katika bustani yake. Yani baada ya hiwari hii
Allah subhana jalla jalalu hakumuacha. Yule bwana baada ya tarafu na kujitukuza na kujipandisha, Allah akataka kumwambia kwamba wewe si kitu, mimi nitakutia adabu wewe. Kwa hiyo akaenda ala khilafi na ulama kwamba iliunguzwa moto au ilifanywa nini. Sawa, lakini Allah subhana anasema bustani yake ikazungukwa, kwa maana ikafutiliwa karibu. Allah akaiondosha, akailetea adhabu, akaiondosha bustani yake. Na baada ya kuondoshwa, anakuja anaitafuta bustani kama wale jamaa zetu wa jana. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha, ikawa anapiga mikono yake kwa kujuta, anasema ah, ya laitani, ole wangu, lam ushiriku bi rabbi ahada, nisingelimshirikisha Mungu na chochote. Halafu Allah anasema walam takun fi'atun yansuruna, na wala falam takun lahu fi'atun yansuruna, wala yeye hakupata watu na wala hatopata watu wa kuweza kumsaidia na kumnusuru, min dunillah. Halafu akawa ni kinyume na Allah, kwamba kuna mtu anaweza akaja akamrejeshea bustani yake au akampa kile alichopoteza, haiwezekani. Kama kana muntasira, wala hakuwa ni mwenye kushinda. Hunalika alwalayatu lillahi alhaq huwa khairun thawaba wa khairun uqba. Basi Allah anasema huko katika siku ya malipo, alwalayatu lillahi alhaq, mapenzi na malipo ya kweli yote yatakuwa ni kwa wale waliokuwa ni watu wa haki. Huwa khairun thawaba, kwani Allah subhana anayo malipo mazuri kabisa kwa wale ambao walikuwa ni watu wa haki. Wa khairun uqba, na yeye Allah subhana anayo mwisho, anao mwisho uliokuwa wa kheri kwa watu kama hao. Hivyo ndugu zangu, sahihi kwa ujumla jamala kilikuwa kina hali kina jibu kadhia ya kibri, na kimekuonyesha njia mbili za watu katika maisha haya ya dunia, njia moja ya mtu mzuri na njia moja ya mtu mbaya. Mtu mbaya anapewa adhabu yake kwanza duniani kabla ya akhera, na mtu mwema Allah anamsahilishia mambo yake duniani kabla ya akhera. Na tusigururike na yale yanayoonekana katika madhahi, huwezi kujua. Fa inna summa fil asali, wakati mwingine sumu inakuwa imetiwa katika asali. Nas'alullah lakum al-afiya wat-tawfiqa was-salada war-rahma wal-baraka, نساله جل قدرته ان ينفعنا بما علمتنا ان يزيدنا علما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. كما تطبقوا كنا سؤالي ketika mada hizi nilizotoa jana na leo, tafadhali. Kama kutakuwa hakuna, funge inshallah mpaka tutakapokutana tena wiki ijayo inshallah siku ya Jumamosi kwa darasa hii ya Qisasul Quran. Kama kesho darasa zitafanyaje, zitaendelea kwa mujibu wa ratiba ilivyopangwa. Allahumma inna nas'aluka tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أحسنتم وبارك الله فيكم.